90 za raundi ya kwanza ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika imetamatika, mnyama Simba akipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya RS Berkane. Tuko na mchambuzi wa kimichezo Jojo, atuambie tathmini yake kwa namna ambavyo ameutazama mchezo, lakini nafasi ya Simba kwenye kulitoa hili kombe. Jojo, habari za leo? Salama, kwema. Kwema, pole na majukumu. Alhamdulillah, nashukuru, naendelea vizuri. Tunatazama mchezo wa Simba, tumeshuhudia Simba dakika 45 za kwanza akiruhusu magoli mawili. Nini hasa ilikuwa ni shida kwa Simba? Walizidiwa wapi dakika 45 za kwanza? No, sidhani kama walizidiwa, lakini wamechelewa kuingia mchezoni. Unajua, na finali huwa inaamuliwa kwa matukio machache, na ndio ambayo yanatengeneza tofauti. Kwa hiyo walichelewa kuingia mchezoni, walikuwa tu comfortable, nadhani hawakujua uzito wa dakika chache za kwanza, na ndio maana hata namsikia mwalimu wao Fadlu kabla ya mchezo alikuwa anasema dakika 20 za kwanza ni muhimu sana kwao, na ndio hizo ambazo zimewadhibu, kwa sababu dakika 15 tayari wako chini 2-0. Kwa mchezo unaamuliwa kwa dakika chache. Ukishindwa kuingia mchezoni mapema unatengeneza matatizo, unakaribisha matatizo. Kwa walichelewa kuingia tu mchezoni, otherwise ulikuwa unaona kila kitu amecontrol baadaye. Ni hayo magoli mawili tumeyashuhudia, nani alaumiwe? Ni walinzi wa Simba ama ni Musa Pinpini Kamara mwenyewe? No, sidhani kama tunapaswa kuangalia sana nani alaumiwe. Rather than tuangalie kwa ujumla waliendo vipi mchezo. Baada ya kuwa 2-0 chini walifanya nini? Hivyo ndio vitu vya msingi zaidi. Tusipende kutafuta lawama kwenye kila kitu. Ni timu nzima kwa ujumla ya kuingia mchezoni kwa dakika 15 za kwanza, na Berkane wamezitumia vizuri. Dakika 45 za pili Simba hawajaruhusu goli. Nini hasa walikibadilisha hadi wamemaliza mchezo 2-0? Ni kile ambacho walikuwa hawajakifanya dakika 15 za kwanza, kuingia mchezoni na kuwa makini. Baada ya pale matukio mengi wameyafunga, kwa sababu ukiangalia hata vyanzo vya magoli, goli la kwanza ni set piece, goli la pili kulikuwa na kupoteza wao mpira katika maeneo ambayo ni hatarishi zaidi. Kutokea pale wakawa wameelewa nini ambao wanatakiwa kuvifanya, basic tu, wamekaa katika hali ya mchezo kawaida. Sema tunaweza kuzungumza kwamba hawakucreate kiasi cha kutosha kutengeneza matatizo kwa Berkane, otherwise finali bado haijaisha. Ndio tuje hapo kuizungumzia finali. Huenda wengine wanaona kama finali imeisha, lakini wengine watajipa moyo. Nusu finali ilikuwa hivi, mnyama alipigwa ugenini akaja kumaliza kazi nyumbani. Hii pia kwa Simba wana nafasi kiasi gani ya kuchukua ubingwa, huku bado kuna sitofahamu ya uwanja ambao utatumika kwenye finali? Nadhani bado finali haijaisha. Finali bado haijaisha. Kwa hiyo 2-2 inawezekana kwa overtime, kwa sababu sio kama unahitaji 3, unahitaji 3 kushinda, lakini unahitaji 2 kurudi mchezoni. Basi. Kwa hiyo na goli zinaamuliwa kwa nyakati tu. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya Simba ni kuifanya finali kuwa ngumu kadri iwezekanavyo kwa Berkane. Tazama Berkane, unadhani ina hatari maeneo gani ambayo Simba waweze kuyafanyia marekebisho kwenye finali ya marejeo ya pili? Set piece ndio eneo la kwanza, alafu eneo la pili kwenye counter. Abdulrazak Hamza anapata majeraha na kushinda kuendelea kwenye mchezo. Kama hali yake itakuwa hivi Simba wakimkosa inaweza ikaleta changamoto pia. Ni mchezaji muhimu, lakini kwa sasa hivi unaona center back wote watatu wanacheza vizuri. Kwa hiyo sina pressure nani atacheza kati yao. It's okay. Nafasi ya Simba bado ipo wazi. Yeah. Asante Jojo. Kwa 0. Pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa hiyo ni finali, unajua ni mchezo mgumu, na kila timu imefanya vile ambavyo inapaswa kuwa. Ni mchezo ambao kwa wengine wanaweza sio wameupenda sana, kwa maana haujakuwa na magoli yale, lakini ni mchezo ambao uliamuliwa ndani ya dakika 15 za kwanza. Ndani ya dakika 15 za kwanza, kipi kimekuwa cha tofauti ya kipindi cha kwanza Simba kuruhusu magoli mawili kwa haraka? Ni kuchelewa kuingia kwenye mchezo. Kuchelewa kuingia kwenye mchezo. Ulikuwa unasikia mwalimu anasema dakika 20 za kwanza ni muhimu sana kwao, na ndio kitu ambacho wameshindwa kukideliver. Kwa hii ni mechi ambayo ilikuwa muhimu sana. Kwa wameshindwa kuwapia kwenye mchezo kwenye dakika ambazo zilikuwa crucial sana, na imewagharimu katika namna hiyo, lakini bado goli 2 zinawezekanika kubadili. Mwalimu Fadlu Davis, kipindi cha pili amekuwa na utofauti kwa namna gani? Kwa aina ambavyo kipindi cha kwanza amefanya makosa, lakini kipindi cha pili amerudi kama amekuwa amejirekebisha. Ni kipi ambacho mwalimu Fadlu aliwasoma RS Berkane? Kwa cha kwanza ni wachezaji wake kurudi kwenye mchezo. Unajua kuruhusu goli si tatizo, kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu. Makosa yanaweza katokea na ukaruhusu goli. Kitu kikubwa tunachosema kwenye mpira, una react vipi baada ya kuwa umefanya makosa. Hiyo ndio the most important. Na nadhani walifanya vizuri baada ya kuruhusu goli 2. Reaction yao ilikuwa ni nzuri, na ndio maana iliweza kuwafanya waka maintain mchezo
kutokea dakika ya 15 mpaka ya 90. Ukiangalia hapo kuna dakika takriban 75 ambazo zimeendelea. Kwa mwingine ndani ya dakika 15 angeweza kusema huu utakuwa mchezo wa magoli mengi, lakini umeishia pale pale. Yeah. Mwalimu Fadu kupoteza magoli mawili anaweza kawa amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Wewe ukifungwa soka umefanikiwa. Yeah? Umeshafungwa umepoteza mchezo. Mafanikio yako tunahesabu kwenye nini? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo si mchezo ambao umekuwa mafanikio sana kwa Simba kwa sababu wamepoteza game. Lakini wana kitu cha kukichukua kwenda kwenye mchezo ujao. Na Fadlu sidhani kama atakuwa na kazi kubwa ya kueleza wachezaji wake. Ataonyesha tu dakika 15 ambazo walizipoteza. Alafu from there mengine atakuwa anaendelea. Tofauti ulikuwa ni upi haswa? Tukitazama Simba ambayo ilienda kucheza na Berkane msimu wakapoteza pale, na hii Simba ambayo imeenda tena kucheza na Berkane msimu huu. Utofauti haswa ulikuwa ni utofauti gani? Utofauti unaanzia kwenye timu kuwa tofauti tu zenyewe. Wachezaji walioenda mwaka unaosemea na waliokuja sasa hivi ni tofauti. Kwa automatically hata Berkane pia wanachezaji wa aina tofauti. Kwa na huu mchezo pia una magnitude tofauti. Hawakuwahi kukutana kwenye finali, ni for the first time wanakutana. Kwa kuna vitu vikubwa vya tofauti. Kwanza mchezo ni stage gani, cha pili wachezaji wanaounda hivyo vikosi. Ndio tofauti pia ulikuwa unaanzia hapo. Mbali na hapo sasa ni zile nyakati ambazo zilikuwa crucial kwa ajili ya mchezo. Zimetumika vipi katika pande zote mbili za maboksi. Angalia asilimia za Simba uwanja wa nyumbani anaporudi. Ndio hii Simba ambapo wanataka uwanja wa Benjamin Mkapa, George Jobu kwa namna ambavyo wanaulilia si Amani kule New Amani Complex Zanzibar. Uwanja wa Benjamin Mkapa Simba anaporudi, kuna kipi ambacho anatakiwa kufanya kwanza? Sijui sana kuhusu uwanja. Ninachojua kutakuwa na mchezo wa marudiano. Yeah? Kwa mchezo wa marudiano ni muhimu wao kupata goli mbili kwanza. Kabla ya story nyingine yoyote. Beli ya kupata goli mbili maana yake game imeisha. Kwa hiyo wanapaswa kupata goli mbili kwenye mchezo unaofuata ili mengine yafuate. Lakini kwanza ni mbili. Na kwa kusema hivyo maana yake jambo ambalo ni la lazima kwa Simba game inayofuata ni kuweka mpira wavuni, kitu ambacho leo hakijafanyika. Mpaka dakika 70 ngapi 80 nao unaona takwimu inatoka kwamba hamna shot on target. Hayo ndio mambo ambayo inabidi wayafanyie kazi kwenye game ya pili. Nafahamu watafanyia kazi. Kwa sababu sio mara ya kwanza anakuwa 2-0 chini. Ukitafuta game ya nusu robo finali dhidi ya Al Masry 2-0 away wakaja ku overturn hapa kwa kupata goli mbili. Kwa hiyo naamini Simba itakuwa tofauti kwa sababu approach ya mchezo wenyewe itakuwa tofauti pia vile vile. Walichokifanya dhidi ya Al Masry Simba wanaweza wakatupa matumaini kwamba kombe linaweza ikabaki Tanzania. Wao wameshakuonyesha kama inawezekana. Wameshakuonyesha kama inawezekana. Kwa hamna sababu ya kutokuamini. Kwa unapaswa kuwa na hiyo imani. Ndio maana nilikwambia watu wanaanza kuiangalia kwamba lazima apate goli tatu. Hamna ulazima kupata goli tatu. Pata mbili mchezo uwe sawa. Alafu kanuni zingine zitafuata. Kwa hiyo tusianze kuhesabu tatu. Tusianze kuona kama tatu ni lazima. Mbili ndo lazima kwanza. Mbili ndo story nyingine inafuata. Yeah. Berkane wanakuja Tanzania. Pengine wanajua kabisa Tanzania Simba inapokuwa nyumbani inakuwa ni timu ya aina gani. Berkane tunaweza kusema wanakuja na hofu wanapokuja Tanzania. Unajua Berkane na rekodi yao ya ugenini pia. Kwa hiyo si mchezo wa kawaida kama unavyofikiria. Berkane sio timu ambayo unaweza kusema ina hofu pia kucheza ugenini. Japo inakuwa ni advantage nyingine kwa Simba yuko nyumbani. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo wa tofauti. Sitegemei kama Berkane atashambulia sana, lakini atachagua nyakati zake. Ila itakuwa ni mechi muhimu kwa Simba kwa sababu sharti la kwanza ni goli mbili. Yaani hilo ndo sharti la lazima bila mazungumzo mengine yoyote. Yeah. Simba wakitolewa Benjamin Mkapa na kupelekwa uwanja wote inaweza ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kelele zao ni za Benjamin Mkapa. George Jobu tukiangalia kwa namna moja ama nyingine. Mkapa inazungumzika kwa sababu ya capacity yake. Idadi ya watu ambao wanaingia. Yeah? Idadi ya watu 62,000 ni idadi nzuri kwao, inatoa advantage. Lakini pia kwenye mpira sometimes history inazungumza. Ameshacheza na vigogo wangapi pale na amepata matokeo. Yeah? Huyu mwenyewe tunamzungumzia Berkane alishaye kufungwa pale. So they all know. Kwa hiyo wanatamani iwe hivyo. Lakini mengine tunaachia mamlaka zinaamua nini. Berkane walionekana wanapushi sana dakika za mwishoni kupata bao jingine. Walijua hizi bao mbili kwenda nazo Tanzania huenda zikawa ni bao chache sana kwa upande wao. Sio chache. Mara nyingi mbili ni nyingi. Kwa sababu nyingi zinaanzia ngapi? Mbili. Lakini kwenye mpira wa miguu tunasema ushindi ambao ni hatari zaidi ni 2-0. Mbili ni ushindi wa hatari zaidi. Kwa sababu ukiruhusu moja unakuwa kwenye pressure. Yeah? Walikuwa wanatafuta goli la tatu ambao lingefunga mchezo. Nadhani hatakuwa unaona Simba walivyoruhusu goli la tatu kabla VAR kukataa. Na baada ya VAR kukataa ile goli na kabla ya VAR kutoa maamuzi. Uliona nyakati mbili tofauti. Ni watu ambao walikufa moyo baada ya ile goli, lakini baada ya VAR ni kama vile wakaona mchezo uko sawa japo bado wako 2-0 chini. Yeah. Fundi zaidi Fadlu, shukrani Jojo. Asante.